Assalamu alaikum, karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana, tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nimeungana na YouTuber mwenzangu, Dydelias Kitchen, na yeye amewaletea mapishi ya scotch eggs. Link ya haya mapishi yake nitawekea kwenye description box. Na mimi nimewaletea mapishi ya jicho la mke mwenza. Na mahitaji ya mapishi ya jicho la mke mwenza ni nyama ya kusaga robo. Alafu pia utahitaji mayai masaba ambayo kwamba utayachemsha, na haya ndio mayai ya kutengenezea jicho la mke mwenza. Alafu pia kuna haya mayai mengine ambayo kwamba moja unaweza ukachanganyia kwenye nyama, alafu na haya mengine utachomea jicho la mke mwenza, lakini huenda ukahitaji moja peke yake katika kuchomea. Lakini pia mimi lile moja sikutia kwenye nyama ya kusaga, mtaendelea kuelewa tukiendelea kwenye video. Alafu kuna kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha mezani, carrot moja ndogo, pilipili, okay, dania moja, vitunguu maji viwili na limau pia. Pia kuna hii limau, tutahitaji maji ya limau kwenye nyama yetu. Alafu kwenye spices kuna mdalasini kijiko kimoja cha chai. Pia kuna pilipili manga iliosagwa kijiko kimoja cha chai. Chumvi kijiko kimoja cha chai. Na coriander powder kijiko kimoja cha chai. Lakini pia unaweza ukaongezea spices nyingine ambazo kwamba utapenda wewe mwenyewe, kama paprika, bizari nyembamba yani jira, au spices nyingine ambazo kwamba utapendelea kuongezea kwenye nyama hii. Kwa hiyo utaanza kwa kuweka spices zote pamoja na chumvi, kitunguu saumu, carrot, dania, kitunguu maji. Yaani kwa ufupi utaweka kila kitu kwenye nyama kwa soro mayai. Kwa hiyo utaweka mahitaji yote kwenye nyama, alafu uibandike nyama yako motoni, uiache iive na ikauke. Na hapo pia nimeweka limau. Kwa hiyo utaikoroga vizuri, uibandike motoni, uiweke moto wa kiasi au hata moto mdogo mdogo ili iive na pia ikauke vizuri. Kwa hiyo utabandika nyama yako motoni, uiache iendelee kuiva na pia ikauke kabisa. Kama mnavyoona hapo, nyama imeiva na pia imekauka. Sasa utaweka nyama yako kwenye kidude cha kusagia na uisage ili iwe laini. Kwa hiyo unaweza ukatumia kidude kama hichi kusagia. Hiki ni kidude cha blender, kile cha kusagia vitu vikavu. Kwa hiyo utaweka nyama yako kidogo kidogo kwenye hiko kidude, usage mpaka yote iishe. Na baada ya kusaga nyama yote, sasa utachukua yai ulikate kwa urefu kama hivi. Utoe kiini ukitie kwenye ile nyama. Na hakikisha yai lako unalikata kwa urefu. Na baada ya kutoa viini vyote, utachanganya kwenye ile nyama, uhakikishe viini vimechanganyika vizuri na nyama. Na kama nilivyoonyesha kwenye mahitaji, kuna yai moja ambalo kwamba niliwaambia unaweza ukachanganyia kwenye hii nyama. Lakini mimi sikuweka hilo yai. Lakini unaweza ukaweka hilo yai ili ishikanishe zaidi. Na baada ya kuchanganya nyama yako vizuri, utachukua nyama kidogo kiasi kama hivyo na uiweke kwenye yai. Utaitengeneza vizuri kwenye yai kama hivyo. Kwenye kile kipande kimoja cha yai. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo mpaka umalize mayai yote. Na kama nilivyowaambia, kwa kiasi hiki cha nyama basi utahitaji takriban mayai masaba. Na baada ya kumaliza kutengeneza, utavunja yai moja, uweke chumvi kidogo na ulipige vizuri. Hili ni yai ambalo kwamba utatumia kuchomea hizi haya macho ya mke mwenza, hili jicho la mke mwenza. Kwa hiyo baada ya mafuta kushika moto vizuri, utachukua jicho moja la mke mwenza, utie kwenye mayai na uanze kuchoma kama hivyo. Kwa hiyo utachukua lingine pia ulitie kwenye mayai na utie kwenye mafuta.
Na baada ya takriban dakika mbili hivi, utazitoa kwenye mafuta. Kwa hiyo kama mnavyoziona hapo ziko tayari, ninazitoa kwenye mafuta. Natumai hatua zote zimefahamika, na kama kuna hatua hukufahamu, basi unaweza ukauliza kwenye description box. Kama mnavyoziona, zinapendeza sana na chakula hiki ni kitamu sana. Na kuwakumbusha ni kuwa Dydelias Kitchen amewaletea mapishi ya scotch eggs. Ili kuyaangalia haya mapishi yake, tafadhali bonyeza link kwenye description box. Asanteni sana na kwaherini.